vichapo vile vya goli tano tulivyovitembeza kiganja, wakasema watoto wa mbali kule 5 hii unafanya hivi hivi sasa, wakasema watu wa mtaani kule 5G hivi chapo sheria ngoi tulivyotembeza kwa timu 9 timu 9 na kuitembeza dozi hii kwenye michuano yote ambayo tulishiriki. Yaani kwenye ligi tulimpa mtu goli tano, tukaalikwa Mapinduzi tukatoa tano, tukaenda kwenye kombe la CRDB tukatoa tano, kwenye CAF Champions League pia kule sikuna bado tulipeleka pia tano kule. Kwa maana yake tulitembeza dozi, na tulitembeza dozi asitokee mtu akamlaumu mwenzake kwamba huyu bwana ni mkubwa mmempiga nyingi mtoto. Tulitembeza dozi kwa wakubwa na kwa watoto. Kwa hiyo mimi bwana 5G siwezi kuisahau. Sasa hiyo ndio ilikuwa